Ah, tumeshafika guys. Ngozi. We, haya, mkoaje? Guys, the VM ameweza kurudi back to camera. So me, oi, isimwagike. Nini unacheka sasa? Sasa tumekuja na evidence. Tunataka tujue kama ako na mimba, tutafutange pesa ya DNA mapema ni mapema. Si ndio? Pesa itafutwe mapema. Eh. Nani? Simon. Nataka ukue makini hapa. Makini, makini. Tunataka kujua. Ni vipoa kukaanga tukijua. Mpoa kukaanga tukijua. Guys, hebu tuone. Tuipe dakika chache. Sindio? So, ikiwa naye itakuwa ya brother yangu wale. Si obvious juu si niye tulimpata but means juu ni nini? Unataka kujua atafutange pesa ama ni aje? Sasa ni nini shida yako? Shida yako ni nini? Kunywa mate tu haina shida. Akunywe kabisa. Bora tuende. Uko sure uko na mimba before nini? Unaniuliza aje? Mimi mwacha naye nataka kugeusha hivyo asiagne. Uko na mimba? Ni ya nani? Mimba. Ni ya Simon. Ni ya Simon. Simon, uko sure mimba ni yako? Mimba si yangu. So guys, naona iko sawa. Naona iko sawa. But mimi naona kuna mtu nachekelea hapa. Uko sure? Niko na mimba. Si mumepima? Niko na mimba iko na ni ya Simon. Simon. Ati yako na mimba ni yako hata asemi brothako. Brothake ni mtoto sana. Mimba ni yake. Na hakuna kwenye tulishikana na brothake mimi. Huyo ni mtoto sana na mimi. Tupate uko na mimba umesema upatiwe vitu zako uende kwenu ukizaa mtoto urudishe vitu rudi kwako sasa. Si ndio umesema? Mimi nataka vitu zangu. Si ndivyo nakuuliza. Si umesema ukipata uko na mimba na Simon hataki kukaa na wewe sahi umesema upatiwe vitu zako utoke uende na vitu zako ukizaa mtoto urudishe vitu zako mukanishe na Simon. Si ndivyo umesema? Na sitoki kwangu kwanza. Sasa tena umecheji. Alisema aje? Si amesema tu vizuri anadai vitu. Vitu. Mimi niko ready. Umeona? Nikupatie. Na miaka yangu 4 alafu. Kwani mimi ni Mungu nikurudishie miaka 4? Simon, miaka yangu 4 ipotele. Hebu nikuulize. Mimi hiyo miaka 4 ujaona uliniwestia time yangu. Ningekuwa nimemufu mbali sana. Baby Jesus au nani sasa? Nakwambia sitoki kwangu hivyo tu. We? Tafuta mwanaume mwingine. Tafuta ama utafute brother yangu. Nitafute brother yako. Ukinioa ulinipea brother yako. Sinilete. Na kama unadai kitu kutoka kwa hii nyumba. Nimekubaliana na wewe chukua sina haja. Umeona? Bora tu nipaki nikiwa na amani. Sikuachi Simon. Na boma ni yangu hivyo tu. Na bonus basi usiamini. Mamako sasa hivi anajua ulitoka jana usiku umerara huku kwa Simon anajua ulilala kwa Simon leo. Mamangu ajui, mbona ajue? Sikia sasa. Yaani hadi upe mama yako heshima yake, unamwona ni kama si mama yako. Mbona ufanye hivyo? Juu boma ni yangu. Tena ameniletea mwanamke mwingine. Guys, hebu tuweze kuona evidence. Tuone kama kuna mimba. Nimeshageusha nini? Kakitu so kamegrana na hivi hata oni nini inafanyika chini. Ndio ati miujiza za Mungu guys, miujiza. Miujiza gani? Sijui kameraman kama focus poa. Sijui kama inaonekana.
Hapa hakuna mimba. Ati hakuna mimba. Hakuna mimba. Hakuna mimba kuna. Wewe ni mama ume uliniambia uko na mtoto. Niangalie hiki tu niambie kama ni mimi naona vibaya. Hakuna mimba. Hapa hakuna mimba. Hakuna mimba my friend. Ati hakuna mimba. Just pack your things and go. Hakuna mimba. Sini. Ni line ngapi unaona wewe? Tukiongea ukweli. Wewe unaona line ngapi? Sini moja. Hii ni amuangali vizuri. Nini? Amuoni chochote nini? Hii ni mbili. Unaonyesha ya pili ni gani? Si hizi mbona unachafua meza na mali zako? Hii ni vitu mnataka kuniharibia boma nayo. Hii. Sasa aje? Si ni wewe umesusu? Eh? Ama umesusu ni ya mtu mwingine. Si mimi nimekupeleka una kareta. Sawa. Na nikiambia watu hiyo makojo si yangu. Unaambia watu wa gani? Yeah. Mimi si ni mimi ni mtu na mimi mimi sitoki kwangu. Ukatoka na hii. Waacha na mambo ya sijui testing sijui nini. Huku ni kwangu. Kumbuka huku ni kwangu. Na kumbuka. Kumbuka hivyo uko kwangu kwanza na sitoki. Hivyo tu. Utoki unataka aje? Mimi aka yangu yote nne mtu aniharibia akiwa ameenda kutafuta wanawake kwenye anatafuta. Sitoki kuku. Utoki. Eh yeah, sitoki. Sao. Kama hizi toka, naweza muachia nyumba pia akae nayo. Aendelee nayo. Aendelee nayo. Mimi naweza mtokea nyumba, muachie kila kitu yenye iko huko. Ukifikisha miaka hiyo utakuwa na wanawake wangapi Simon? Saa hii uko na wawili already naona. Ukifikisha miaka hiyo ni nani? Cheki, wewe mwen... msichana ule nililetewa mkanisaidia kunitoa nje nikamwacha. Mm-hmm. Saa hii uko na huyu mama. Niambie. Wewe ujihesabu. Mi boma ni yangu. Mi ndio the first wife. Okay. Mimi kama boma ni yako, nitakuachia hii boma yako, nikuachie na kila kitu unadai. Sijui venye mmeshikana na huyu mwingine, eh? Huyu shetani mwingine. Sijui. Mmeshikana aje? Na ndio ulimleta. Mmeshikana Simon. Nyinyi. Na sijakuonesha. Sikiza. Nyinyi mtaona venye kila mmoja sijui atachukua kiti, meza, nini. Nini mtaelewana? Umeona? Eh? Si mmekuja vitu zangu. Mmekuja kimoja. Hey. Si ndio? Mmekuja kimoja. Amesema hata yeye alimpatia pikipiki. Sasa sijui kwenye walipania, lakini mimi vitu zangu ziko na ndio hizi mnaona. Sasa mtakaa chini mudiscuss juu yeye ameamua kuachia. Ameamua kuachia. Mesema, you are solving this one is for all. Mm-hmm. And kiangalia hapa madam, mm-hmm. you have done something bad. Mm-hmm. Kusema uko na mimba na hauna. Na hauna. In fact, hadi amenishangaza. Mm-hmm. Penye imefikia Simon, umeamua divorce ama unataka kumrudia? Divorce. Na uko na haraka kusema okay. Divorce. Sasa penye inafikanga ikifika ni hapo Simon, unamuuliza kama ni vitu wanadai. Are you ready kumpea? Niko ready. Simon amesema venye walikuja wakiwa wawili wakae chini wa discuss wajue kila mtu kenye anaenda nacho. Na huyu mwingine anasema sijui nini. Kuna kitu yake iko hapa hivi. Kwa sababu tukisema ikae like tutawaacha waongee itakuwa tena ni mauaji na tutaki. It's kind like Simon tumekuacha kwa shida. Mamake si anajua hii story. I think mamake akiwa anajua ni kumaanisha kwa babake jana. Babake anajua, mama wa msichana anajua, na pia baba, wazazi wanajua, sidio? So penye imefikia hapa, kwa sababu wazazi hawezi kuwa wanatumia fea kila saa kukuja, hapa kila saa kukuja, ni yeye atuambie, ile kitu ni yake, hauna miiba, so hata ukienda, you have nothing to claim. Na bwana yangu? Yeye amesema hakutaki. Ama Simon, ebu kwa za staki tuingirie, kama tunakukosanisha. Do you love this girl? No. Simpendi. Uko na haja na yeye kwa hii doa? Ai, sina haja. Sina haja na yeye kabisa. Simon ni kama asha move on. Kitu ya maana ni witikie. Ana move on na anashika mwanamke wa kwanza, anapea mimba, anaachana yeye, anashika mwingine, uko na mimba. Mimba iko wapi na tumepima? Kwanza hiyo ni evidence poa sana. Sasa yeye ndo mnataka ni munitoe nao kwangu. Hatukutoi. Hatukutoi. Mnafanya nini sasa? Juu wewe unatumia mauongo. Juu the first day tulikuja tukamuliza, umecheat. Umefanya hivi. Hadi leo hii hajaitikia lidana na boy brother yako.
Naezi itikia. Naezi itikia. Hadi saa hii. Kulala na yeye. Hadi saa hii. Sasa ulikuwa unataka kuwekelea brother. Sasa brother yako alikataa shule, pesa ya brother alitupa pesa ya brother yake kulipa shule. Brother yake akakosa kuenda kusoma juu yako. Mimi miaka yangu nipo. Sasa saa hii sijui kama amekaa chokora huko ama kwa aje. Juu ameshai kukuja kwa nyumba. Yaani shida yako na ujinga yako yenye ulifanya kusolve mambo juu. Sasa mimi ndio naambia ujinga. Si ndio, hiyo ni ujinga yako. Ndio ujinga sahihi. Hiyo ndio ujinga ulifanya ama, Simon. Hatutaki maneno hiyo. Madam, mimi nilikuwa nataka kwanza tujue kama uko pregnant. Juu kesi ya mtoto ingekuwa different. Unataka nitoke kwa. Tumeona kwanza ulidanganya kusema uko na mimba. Of which ulidanganya brother yake. Lakini haukuwa na mimba. Kama utagoja after 3 months, turudie tena to confirm. Unasikia ni after 3 months. Mimba alisema kuna hold. Unaweza kumbuka? Sijui ilikuwa. Miezi 3. Tatu by the way. Tatu unaweza jua mtu ako na mimba by the way, Devi. Ni ukweli mam? Tatu unaweza jua mtu ako na mimba. So hapa hakuna kusema ati tunapima tena. Okay, mimi nasema hivi. Kama hiyo ndio pia sheria ya daktari ama sheria ya hii mambo hiyo si ina ufahamu sana. Lakini kitu naomba Simon, mwanamke asiwahi kukura kichwa kwa sababu mwanamke anaweza kuwa, do you know that? So kitu mimi nataka nilikuwa nataka tusofui kitu anze and follow. Madam tumeconfirm hana mimba. Uko na haja na yeye? Sina haja na yeye. Sina shughuli na yeye. Okay, madam, hebu tuambie kwa urahisi, umesema vitu unataka. Akasema atakupatia. Si umesema utarudi soko? Ubaye vitu zingine. Hebu tuambie ni nini ingine inafanya ukue hapa? Ndoa yangu. Ndoa yangu ulikosa kuchunga mara ya kwanza ile timu tulikupata na brother yake. Ukajaribu kuulizwa, ulikuwa na cheat. Heli ungesema ni cheat babe nisamehe. Ama ni aje? Angekubali. Okay, mimi naona sasa penye imefikia Anita. Huyu madam. Na mbona huku sitoki by the way? Kama mnafikiria ati ndatoka kwangu. Vitu zako zisipeanwe bila sheria. Aende akuje na askari. Atoe vitu zake na amani. Na kama hataweza kuendea askari, nitakuonyesha penye utaenda uchukue askari, hata maybe huku ni kwenu unaweza pata askari. Akuje asimamie, atoe kila Simon kitu. Sasa wanao watu wa media na wanakudanganya walikuwa mama yako kwanza. Sasa hatuwezi ishi kushida hii story. Hii ni media. Na wewe ni mjinga sana ukianika boma yako kwanza. Hebu fanya hivi. Tunataka kujua huyo mwingine na tumtafute kwenye ameenda juu kwenye ameenda. Masaa ya kubembeleza maisha. Sai? Yeye aende. Either akuje na askari atoe vitu. Na kama hataweza kukuja na askari, utaendea askari. Mimi sitoki. Aya. Na ni leo si kesho. Na ni leo. Na sitoki. Vitu zinatoka. Ama Simon hivi juu. Simon. After this nitakuonyesha vile tutafanya. Umemsaidia kuharibu boma yake na mikono yake mbili. Penye imefika si kuharibu, tumeharibu madam. Tumejaribu yetu yote. Na umeharibu boma yangu. Mamako mwenyewe mzazi alikwambia aje. Hey, mama yangu ako na ndoa yake na hii ni yangu. Ndatawala vile nataka. Okay, we understand you madam. Kwangu. Wewe utaforce kupendwa. Ni hakuna kwenye na force kupendwa, najua bwanangu ananipenda hivyo tu. Anakupenda na yeye anasema mbele ya kamera anakupendi. Hiyo ni maneno yake. Lakini mimi najua ananipenda hivyo. Bwana akukupigia simu basi akwambie bebe rudi basi. Hawezi nipigia juu ya Bwana yake alikuwa anampenda lakini tabia zake hizo zi. Benya alichukia tabia zake, ndio maana sasa unaona ame move on. Na ku move on ni kama huelewi ni nini. Ni kutafuta amani kwingine. Ku move on. Okay. Anita. A move on mali. Na tuko na yeye. Nimefika Simon. Na huyu hakuna mwanamke anaweza muelewa ni. Kuna pali nafikanga. Mimi peke yangu. Amani kisidikana. Hey. Nini tunatafuta? Video aenda polisi. Aenda polisi? Na kama hataenda, utaenda. Sitaki kusema tutaenda. Wewe utaenda. Report kila Simon. Na saa hii we want to solve the other case. Si ufikirie hakuna kushida press moja. Saa hii we want to solve the other case. Sasa kama kuna shida madamu uenda polisi, na kama hutaenda tutaenda. It's okay. Utaitikia kuenda? Mimi hakuna polisi naenda tukipendana hakuwa. Hakuna polisi walikuwa. Ni mwanamke. Tulipendana na sasa. Mimi nataka aongee maneno ya mwisho before we tumtoe nje. Hapa hakuna kubembeleza.
tumtoe mwingine aingie na yeye akuje aseme nataka ni mimi na tupime unataka nini maneno yangu mimi nataka bwana yangu na nataka vitu zangu hivyo tu bwana wangu ananitaka sio jiseme Simon anapenda mimi sitaki Simon na Juna unaongea hivyo juu yao mwanamke mko na yeye mmeona hapo rangi ya sasa kama, sawa sasa, kwa uzuri au niachi kwa uzuri basi hauachi na uachiki basi juu hiyo umestick nayo fanya hivi chukua hii vitu zako ende tumwagie tuweke kwa dustbin nitakumtumia baada siende kwa exchange na ule mwingine by the way kama uiweke pale umwage nitamwaga huyo mwingine anataka fanya hivi please nimekuambia please na yeye anataka nini tujue vipi mtafanya hivyo namwambia please kwa upole atoke huyu mwingine ni mtafute kwenye yako aweze kuingia hapa hakuna upole si ajitoa before ashikashikwe mimi sitoki toka please toka kwangu mimi sitoki na sijui tunabishania na wewe si wanangu kwanza hebu niachilie hebu atoke huyu niachilie Simon hebu toka.